Ah, mtazamaji, mpiga picha karibia hapa. Hapa nikiwa na ndugu yangu. Vipi baba? Pa. Ukiangalia ndugu yangu huyu ameiba mayai hapo. Sijui anapeleka wapi. Ndugu yangu ameiba mayai. Unapeleka wapi ndugu yangu? Nasikia umeiba mayai. Nasikia mama anapiga nduru sana umeiba mayai. Ah, pala mayai si yako iba. Eh. Hii mayai naona umeiba ni crate ngapi? Pesa hii umeiba. Hii unaenda kuuza pesa ngapi? Yo, iko na 25. Ndugu yangu kuja, nasikia hata kuja ndugu yangu. Kuja kwanza, kuja hapa. Mtazamaji ukiangalia huyu ni mwizi, amekuwa akiibia watu ng'ombe sana. Vipi, mbona unaibia watu ng'ombe? Si ndio nipate pesa na wimpi. Kwa hivyo unaona kuiba ni vizuri sana. Ah, kuiba ndio form. Atukuiba ndio form. Si ndio, kwani tutakula nini kama tujaiba? Na mtazamaji ukiangalia huyu mtu sifa zake aliua bibi nyumbani. Ni kweli aliua bibi? Bibi watatu. Angalia huyu ni mwizi wa mayai anaenda na huyu aliua bibi. Anaenda. Mtazamaji, hivi ndivyo nazidi kufahamisha ukweli wa mambo. Rafiki yangu ngani hapa kuna nakutana na wezi ambao waliua watu kule mashambani, wamekuja Nairobi. Na wengine wanaiba mayai. Hebu angalia kama huyu ni mwizi wa mayai anaenda. Mtazamaji, haya tegea. Haya.